Na hakuna mtu anashinda mama, si namna hivyo? Ukiwa huna mama, huna rafiki, si namna hivyo? Mama is your only relative. Mama hawezi kubetray, mama hawezi uza mtoto yake. Lakini ukiwa mtoto wa mama, usijidanganye mama ni mzuri kwa baba. Ni lazima pia utunze baba, si ndio? Mama ni mzuri kwako, lakini saa nyingine anasumbua mzee. Kwa hivyo ukiwa na kitu ukishampa mama, toka pole pole tena ita mzee umpe yake. Ukifikiria mama ile umempa atampa mzee, hiyo mzee ataumia. Now I want to thank you first of all. Umekuja kwa wingi sana. Na nataka kuwauliza tu kitu kimoja mnisaidie nayo. Kwa ajili mimi ni Mkatoliki. Na nilikuwa mtoto misa, niliishi kwa mission na padri, na nilitokea katika kanisa yetu takatifu ya Katoliki. Wale wa madhehebu mengine wote watusaidia, hata wa AC Anglican Church pia wao wanaturecognize katika sala zetu kule kanisani. Na kuna sala moja ambayo pia sisi ushare na ndugu zetu wa Anglican Church. Na wengine wengi, hata Reverend hapa ni wa Baptist Church, na utasikia akisema kwa jina la Bwana na la Mwana na la Roho Mtakatifu. So mimi ningeliwauliza tu kwa hekima kubwa, tumpe Pope Francis ambaye wakati wake wa kusema kwa heri duniani ni leo. Simame tu kwa dakika moja tumkumbuke huyo mzee kwa kuleta kanisa letu takatifu la Katoliki pamoja. Thank you very much. Nikisha ongea hiyo, nitarudi upande wa mama tena. Tuna ILO convention ambayo ni 190. Kuna ingine 189. Nilisikia watu jana walikuwa na mkutano pale wakiongea mambo ya ratification za ILO. Tumeuliza serikali 189 ya 2011, 190 ya 2019, 189 inaongea juu ya wafanyikazi wetu wa nyumbani. Wengi sana wananyanyaswa wale wafanyikazi wetu wa nyumbani. Mimi siku moja niko na wawili watatu ambao wananisaidia kule Kajiado. Na nikafikiria wataona kama nina underpay. Kaita mtu wa labor akakuja, bana angalia katika eneo letu la Kajiado na area hizo zingine za Athi River, Machakos. Kaambia akae na hawa awapatie mishahara ya area hiyo. Walipoondoka, huyo mtu wa leba alipoondoka, wakakuja kwangu wakasema, kumbe mzee unatuangalia sawa sawa, tumepata kujua. Na pia nikiongezwa kitu kidogo, vile juzi watu wa plantation wale mkawapa, mimi nataka kuwashukuru. Juzi mliniongeza mshahara. Mkiniongeza, mimi pia nawafikiria wale ambao wananisaidia usubuhi, nisaidia kwa boma, wananiangalia, wananisaidia sana. Pia mimi najaribu kuwaongeza mshahara na kuangalia ya kwamba wanafanya kazi kama watu wengine. Mmoja juzi alikuja akaniambia, mama amejifungua na nataka unisaidie
kama uko na kitu, nimepata mtoto kijana, nataka kwenda hospitali mtoe. Nikamwambia sio kusaidia na kitu peke yake. Wewe unajua uko na siku 14 leave. Sasa wewe utaenda upumzike mpaka after 2 weeks ukae usaidie mama ndio utarudi. Na hiyo sio mimi nakupatia, hiyo ni sheria. Kwa ajili hiyo sheria mimi ndio nilileta. Sasa siwezi kuivunja kwa wafanyikazi wangu. Lazima niangalie they are within that. Niko hapa na drivers wangu wawili. Moja nalipwa na Kenya Plantation and Agricultural Workers Union, mwingine ni wa KOTU. Wako hapa. Mkitoka kidogo mnamuuliza na wamwambie ukweli wanalipwa pesa ngapi. Tunahakisha ya kwamba hawanyanyazwi. Mambo ya outsourcing kidogo ndio let down na corona, wafanyikazi wetu wengi hawakurudi. Alafu income yetu hapa ikapungua. Na pia kidogo tukawa kidogo wale watu wangu accounts hapa wakazembea na kazi kidogo. Wale wanafanya kazi chini ya treasury, badala ya kuwauliza waajiri kushirikiana na shop stewards, mko hapa na tuko na records na branch secretaries kuhakikisha cheki zetu zinakuja kama kawaida. Walikuwa hawaandiki barua kwa employers na kuuliza. Naweza pata cheki moja, employer moja alitulipa hapa mwezi wa September last year, kakuja akatulipa January, ana skip months ndio alete pesa za wafanyikazi. So sisi nataka pia mkiwa viwandani mnatusaidia ili KOTU iwe na pesa na nguvu ya kuangalia kwamba maslahi ya wafanyikazi wanaofanya hapa inaangaliwa. Hata wakati wa corona hatukufuta mfanyikazi kazi kumwambia aende nyumbani. Kwa ajili sisi tunatoka katika organization inaangalia haki ya wafanyikazi. Kwa hivyo ningelipendelea pia tusaidishane kuhakikisha ya kwamba KOTU inapata union dues. Zile vyama vingine ambavyo vinalipa chini ya zile pesa zinahitajika hapa ni lazima walipe. Zile pesa ambazo sheria inasema zilipwe, ambazo zilipitishwa na conference, ambazo vyama vingine vinalipa. Because KOTU is not me. And KOTU in Africa, let nobody cheat you, is one of the most powerful trade union organization. Powerful. Kama KOTU spearheaded for the first African in Africa, the whole continent, kuchukua International Labour Organization kama Director General. Sio mchezo. Watu wasifikirie kama wamepata kuzaa kidogo. And non-exposure. Wale hawajakuwa exposed. Wale hawa understand both local and international trade union structures. Wanafikiria watakwambia KOTU hakuna kitu inafanya. Mimi nataka kuambia nyinyi sio mbali sana, because wale nilipata hapa hawako hapa mbele. Hivi karibuni I will exit with all this group. That is when you will start realizing there is something amiss in Kenya's labor movement. Taona. Why am I saying so? Mimi nimekuwa hapa for some times. Wakenya kila siku huwa wanakumbuka mtu akisha toka. It's when they remember. In 1963 tulipata uhuru. In 1969, the founding father of this nation, with his vice president Jaramogi Oginga Odinga, wakadisagree. Kulikuwa na shida kubwa mpaka wakati mzee hayati Kenyatta alipoenda kufungua ile hospitali yetu ya Nyanza Provincial Hospital. Wakati huo, siku hizi inaitwa Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital, watu wengi sana walipoteza maisha yao because of the disagreement between the two. Lakini
Baadaye wakati huo kulikuwa na detention, watu wakawekwa detention, Raila wengi. Niko hapa na the oldest journalist, Paul Amina. Simama. Paul Amina wrote that story. Huyo aliandika hizo stories zote, Paul Amina. Hata siku ile Sheikh Mujibur anachukua serikali ya Bangladesh, the splashing news katika Kenya, huyo ndiye aliandika. Akitoa katika ile serikali ya Pakistan siku hizo za zamani. Now inji katulia, tukaenda 1978 mzaka lala. President Moi take over the country. Kisha take over, led a lot of changes. Watu wakaanza, hii budget ya Moi iko juu, because budget ya Minister of Finance Bwana James Gichuru alikuwa Minister of Finance wa Kenyatta sana. Hata wakati mwingine, wakati wa election, watu walimuru, kulikuwa na mzee anaitwa Joram anapinga sema huyu mtu ni mzee kabisa, hata kutembea ni shida akitoka kwa gari. Akauliza watu walimuru, kule parliament hakuna mpira ya AFC na Gor. Parliament kule hakuna mpira na akili. Watu walimuru, walimrudisha na kura nyingi sana huyo mzee. Na yeye alikuwa na baa yake hapa town, ilikuwa inaitwa Marige. Karai hata Marige. Kwa na tubatu wake hapo. Wakati anasoma budget yake, kwa kusema kwa ukweli, ilikuwa inaenda juu na 5 cents, 15 cents, 20 cents kulingana na uchumi wa siku hiyo. Na kataanza na speech ya ajabu katika bunge. Sema, Mr. Speaker, sir, Speaker alikuwa anaitwa Humphrey Slade. Because I am addicted to my Tusker. And I must have 1 or 2 or 3 even before I go home. And I have a small pub called Marige and Karai, kama vile Amina amesema. I must be there as the Minister of Finance. I have decided for me to discourage myself from those types of bottles in the evening. I'm increasing the prices on a bottle of Tusker by 15 cents. Watu wanapiga makofi. Wakati wa Moi uchumi ulikuwa tofauti. Sasa watu wanaanza kusema serikali ya mzee ndio ilikuwa serikali mzuri sana. Kama ameenda, na walikuwa hawataki kumsikia. Bei ya vitu ilikuwa kama panda hii sasa wakati wa hii Nyayo. Kweli Moi alituambia tufuate Nyayo. Na Nyayo za Kenyatta hazikuwa na bei kali ya vitu namna hii. Mara unga inakosekana, wakati unga ilikuwa bado iko under price control. Professor Saitoti ndiye alitoa, kasema unga watu wauze vile, so that holding ya unga isiweko. Watu walikuwa wanapiga milolongo hapa town kutafuta unga. Analaumu mzee Moi. Moi amekuja, siku zake ni hizo, tukaimba, yote yawezekana bila Moi. Moi must go. Moi akaenda. Alipoenda, President Kibaki akachukua. Kibaki akichukua, sisi watu wa KANU, we had run down the economy. Tulikuwa minus 2% of our total GDP. Kibaki within 3 years, he had improved the economy. Kusema ukweli. When I went in G20 meeting in Berlin representing Africa, wakaniuliza, that was 2006. What did your president, which method your president used to improve Kenya's economy in a shortest possible time? Niliwaambia, this is the first time Kenyans have a professional president, somebody who went to School of Economics in London. He taught economics in Makerere University. He's a scholar. It's the first time. That is why. Lakini mjue watu walikuwa wanalalamika. Alipata mabarabara yote huko Kileleshwa, Westlands, everywhere, potholes ndani ya town. He addressed all those, na akafungua zingine, zile back lanes ambazo nyinyi mnaona sasa. But
in his first term, tulipoenda 2007, Kenyans rejected Kibaki. Kama ukarabati kidogo hakufanywa, kuapishwa saa 1 saa 12. Mnaona hiyo? This is the truth. If you are a Kenyan and you are following Kenyans leadership and politics, but if you are not following, since I'm still around as your elder and as leader, I must always update you. Because mnaenda kwa mikutano cha watu wengine wakora, wanasema ya kwamba they know nothing and they don't want to accept they know nothing. Hata wanaongea habari ya sheria ya wafanyikazi. The 5 sets of labor laws ni mimi nilileta. Na marehemu Kubai yule lawyer wetu pale Tipapa alichukua. Na the late George Muchai, Reverend yuko hapa, Bwana Beka yuko hapa, Benson Okwaro yuko hapa, wale wako hapa, hata Karo Ruto was here. We brought the 5 sets of labor laws to replace the archaic colonial labor laws. Shanzi sana hii watu wanaongea ujinga. Angalia katiba, the constitution. There are only 2 constitutions in the world. But because of our law consultant, I insisted must come from South Africa. Nile tulikuwa tuna consult hata kwa labor laws and what happened. In our own national constitution, sisi tuliweka CBA huko. So wewe ukishindwa mambo ya CBA, it is not KOTU. In chapter 6, article 41, CBA. Kama employer nakataa, naenda kwa koti inasema you have not attained 51%, kwenda kwa constitutional court will get it. It's a constitutional right for a worker. Hiyo ni kazi ya hawa general secretaries. And I'm happy wengine hawajui kazi ya. Nimefurahia mtu wa Chemical Union amesema out of 60 CBAs he has, amesign 50, siko registered na ministry. Engineering wamesign 50. Na wengi hata huyu Reverend. Hata sisi katika plantation Kemboi iko hapa na negotiate, tuna negotiate kila siku. Kemboi iko pale. Kemboi leads negotiations in our organization. Na watu hawajui, wanasema KOTU is doing nothing. Hii wanasema ratification of ILO 189 190. Nani alipiga kura ya hizo ratification ya hii? Francis Atwell katika Geneva. Nani mwingine anaendaga Geneva kutoka Kenya? Hawa pumbafu nani anaendaga Geneva? Asikia. Lakini wakadanganya hata minister wetu wa labor anakaa huko, hajua aliambiwa hii ni mkutano ya KOTU. Na aulize labor commissioner, hii ni watu gani wamekuinvite? Mtu atamuadvise afanye kazi na commissioner na PS wake, asiwe solo. Kidia pia unajua